Mimi naitwa Mustafa Haidi Mkulo. Sasa hivi ni Mstaafu. Lakini kama Mtanzania nilibahatika kuwa waziri wa fedha kwa takriban miaka 7 kati ya mwaka 2005 mpaka 2012. Katika kipindi hiki nilijihusisha sana na NBAA. Niseme kabla sijawa waziri, niliwahi kuwa mjumbe wa bodi ya NBAA kwa muda mrefu kidogo, na hasa nilipokuwa msajili wa hazina nilikuwa mjumbe wa bodi kwa kipindi cha kutosha tu. Sasa wakati nikiwa waziri, nilikuja ombi kutoka kwa bodi ya wasibu na wakaguzi na kutaka kuwa na jengo lao wenyewe badala ya majengo ambao walikuwa wakipangisha maeneo mbalimbali. Serikali tuliwakubalia, lakini kaja swala la pesa, wanapata wapi za kuweza kujenga lile jengo. Walikuja na options kadhaa, mojawapo nafikiri ilikuwa kama wangeweza kujenga wao wenyewe, lakini uwezekano wa kujenga wao wenyewe kwa wakati ule ulikuwa mdogo. Kwa hiyo katika njia ambazo zilionekana zingefaa, wangeweza kukopa benki. Lakini kukopa benki, dhamana kwa NBA ingekuwa ngumu. Kwa hiyo wakabahatika kukubaliana na NSSF, na NSSF ikawakubalia kuwakopesha, lakini wakatoa sharti na kwamba wangeweza kuwakopesha kama serikali ingetoa dhamana. Kwa hiyo bodi ikaja serikalini kuomba tutoe dhamana, na kwa umuhimu wa bodi hasa kwa kuendeleza fani ya hesabu na ukaguzi wa hesabu nchini na kuisaidia bodi kupunguza gharama za kuendesha bodi yenyewe, lakini pia kuendesha mitihani na mambo mengine ambayo sheria ilipa bodi kuyasimamia, Wizara ya Fedha iliona kwamba ni vizuri kuisaidia bodi. Kwa hivyo tulikubali, na serikali ilitoa dhamana ya mkopo ambao NSSF waliutoa. Nafurahi kwamba sasa sipo tena serikalini, nimestaafu. Lakini taarifa ambayo nimeipata kuhusu ABC ni ya kuridhisha sana, na nawapa pongezi bodi kwa mawazo yao, lakini pia niipongeze pia serikali kwa kuunga mkono ombi lile ambalo lilikuwa limeletwa na bodi, kwa sababu vinginevyo huenda ABC kama ilivyo leo na kama inavyozungumzwa singe kuwepo, na kama ingekuwepo pengine ingechukua muda mrefu kukamilishwa. Kwa niseme moja, ni wasifu bodi kwa mawazo yale mazuri, pia ni wasifu kwa kupeleka ombi lao kwa wizara mama badala ya kung'ang'ania benki, na pia nijisifu mimi mwenyewe wakati nikiwa waziri na wenzangu ambao tulikaa tukafanya maamuzi ya kuisaidia bodi wakapata mkopo na waweza kuendeleza ile APC. Taarifa niliyopewa ni kwamba sasa hivi wameokoa gharama nyingi, lakini pia shughuli zao zimeongezeka kwa sababu ya uamuzi ule wa kuanzisha kituo cha wahasibu Bunju.
niwatakie kila laheri na niwaombe wenzangu ambao bado wako serikalini, ikiwa bodi watapenda kupanua shughuli zao na wakahitaji kwamba wanahitaji kuwekeza zaidi, niwashauri Wizara ya Fedha na serikali nzima waunga mkono ili profession ya uhasibu na ukaguzi iweze kuendelea, lakini kwa gharama nafuu.